Let's go live. Like you got
Fira wanataka. Usikuje kusema, ukuambi. Ukuambi wa sidi ya. Mana iwa tuwa? Iwa tuwa. Iwa tuwa. Iwa tuwa. Si ati anakaa mbele, anapiga tu hivi yote yote mpaka mwisho. Tunataka faraya tia hii kitu ya video. Unakaa hapa kina.
Thank you.
tenene twensi na ende sobe bona batweru asenge chitu acha kirebono moyega umongi na paskalia tarosi na bali tolenchera bona toche kiro montenyo moyega umia moyega wiki mwanzo kimisa aiga sumongi na paskalia nchete igo tuto nya wanja kwa tai wa rusia wa via twacha kire kwa china la baba la mwana roho mtakatifu Bwana awe nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuri. Nawakaribisheni nyote kwa sherehe za leo, misa ya kumkaribisha mama Paskalia hapa nyumbani. Tena tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari njema ambayo ametujalia. Hivyo basi tunapomwombea mama Paskalia, nasi pia tuchukue dhambi zetu, tunajua tuko safarini, tunapomwombea ili nasi pia tupate kujiandaa. Baba yetu uliye mbinguni, takalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mama ya Mungu wetu Yesu Kristo, na wanje kwa nyasaye tata, na wabomba wa mtakatifu vive na inumensi. Tujuta dhambi zetu. Na kuungamia Mungu mwenyezi. Kira daima malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe.
Mpe Mungu mwana wa pekee ameshinda mauti, nawe ukamfanya apae mbinguni. Umjalie kwa wema wako ule mtumishi wako Mama Paskaria. Apate na marehemu wote washinde mauti kama yeye, na aweze upata ogotoma Kristo kwa asenge ncho yaito ekero tuarenge abanyene ebibe okuna kwa basoma boita ba Kristo engana ya nyasaye Jangan mencuri, sana nemo, cewek kira merong kita tuh, nih sana nemo,
Nika emerongene. Wansi awatata konga na wata sende. Nero wata sende kingo matubuta isiko na unyangake. Sina kie na hiki lukubwa igoro. Kali asoro kuru wanja kuwa ne umanyene. Kurendo wanja kuwa ye niyontumete. Na hindo wanja kuwa ye tatu yontumete. Na kuwepo na sibonsi angere kinsiria na unyeno ya omo. Kurendo mbaboke asiri tiku biyo mwaelio. Nuhu anja kuwa ye uyumtumete na kuwepo. Nuhu akira uwe kumurigere liya umwana na kumwegena na ave nubu yuma wakare na kare na nchi ni mboki asiri tuko diyo mwaelio. Awasani wana wanchi umonele wanchi ria Kristo. Kristo atongiwe. Sasa mkuu wanchi namba wate. Kana ita vitu wansi vya wadwe. Sit down. Kwa Father Watu, kwa Papa Roko, Father Joseph Watang, kwa hira ambao wanashiriki. Kwa hira. Inashuka. Hakuna kushuka. Hira inashuka ni hira ya chini. Ale wakera fada mbia urase gatia ito aiga senka yaito makiumu tenwe parish yaito wageni ambao mmesafiri mmesindikiza mama Paskalia kutoka Nairobi na Wakristo wetu hapa nyumbani, tumsifu Yesu Kristo. God is what? Now at the time kwenye msi nyele nere mwonjo tumulgerili matenga Yesu na wanje. Mwenye mata Yesu na wanje te. Yesu na wanje. Nubanja ni uguru wa Yesu Kristo atu wanje te. Uwe upendo ambaye Yesu Kristo anatutenda. Ndiyo metufanya. Tumechumuhika hapa. Mchana wa leo. Chioni ya leo. Tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa yale yote. Anatutendea kila wakati. Kama familia ya mwana Paskalia. Mwana kuri nyambali. Urarite. Kwa familia yengi magonsi. Tuko na sababu kumushukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kwa kipati cha uhai, alitupa cha uhai mama Paskalia. Kumutari ya sana ndia mono, ne familia. Ekewa ato hatu kia mwana na Paskalia. Yata ni nachikuli ya alivu na aliliti ndiro uchi. Lakini ikari ya sinye tau. Unaralitu mwetika mono. Kusi ndiyo. Unaralitu ndiyo. Ayawea na ikuwa litika. Unarali? Yes. Ndiyeli. Asa kewa atuwepo kwa se familia. Kwa kukwe mwene mwene yae kumamungina. Kwa kimile familia yae. Amifana mengi. Na saudi ya hawa yote. Kama mkristu. Amelinda imani. Amemtambua Kristu. Ameishi njia zake Yesu Kristu. Diposa leo tumekuja. Tumejumuika. Kama wakristu. Kama watu ambao wako na imani. Tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hayo yote. Ametutendea. Mungu na yokote mirimea yeremia. Tuamumanyere. Hata sisi zote. That's why we have suspended everything. To receive. Mama. Here in the church. Tini yendo kie. Kie kwa waita mono. Waitra se kanisa. Na vanta vangi za chini kuburi vale. Muntu kararire. Limochi kumukori kanisa. Na vanta vateva. Iki ararete. Iki angia kwa rete. Iki ararete.
Lakini sisi kama Wakristo, watu wa imani, ambao tunamtambua Mungu kila wakati na uwepo wake Mwenyezi Mungu katikati ya binadamu, tuko na imani. Niposa tunamleta kama mama huyu kanisani. Chamba la kwanza hapa kanisani, kila wakati huyu mama alikuwa anakuja pale anashiriki kwanza kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ingalia nyasai watamara neno lake Mwenyezi Mungu lipate kumwelekeza, lipate kumwandaa, apate kumtambua huyu ambaye ni muumba wake. Kila chinga kia rwote kanisa mkia rwote wakaki hana wote watega liyo la nyasai ainki nyasaa kumuboli ya suru mwabwai ainki nyasaa tayete watega lalinga na gari. Sio hata hiyo peke yake. Akikuta kanisani, alikuwa anakuta anampokea Yesu Kristo katika mwili na damu yake takatifu. Alikuwa anampokea ili ampate nguvu ya kuendelea katika maisha yake kama Mkristo, kama mama, kama Mkristo ambaye anampokea Yesu Kristo. Alingeota gari, asichinga kiti nyinge, alivota usanga umubere na maningango ya Yesu Kristo. Aya alipo mwachanguru, ase safari, noro wandaruwae, unumu Kristo. Kani kiyoka, pale kanisani, alikuwa nakuja na kukutana na kina mama na Kristo wengine. Na kile kikundi ambacho alikuwa. Umu wandaruwe familia ya sae, ea mati ya sae, kwa alikuwa mwana, alise kanisa. Unatakota yungo, asimadhele watoto, usimani usimatano, nasa mburata yu. Na ala alia, asimati yao. Na hiyo alikuwa anakuja pale akishiriki katika sala rosari takatifu, akiomba kupitia maombezi ya mama Bikira Maria. Na arengi kiombekelia kia Bikira Maria. Na arengi erana mwagachino mungino yopa kipari shimungu wali kiombekelingi maitinaji nindo mwemboro. Alikuwa anashiriki lecho ya Maria katia na kusari pamoja mungu na arengi. Na maetenga, kuwepula soku mwena muna vanya vande, ya rungu mwenyewa alinka nya sawa je, anoro. Asari kutu mwema chika nya sawa, asari kutu mwema chika nya sawa, ahaya yote yalikuwa ya nimuanda katika safari yake, kama mapesu. Yoro wanorua yoro gima, akabaga kumuligia Kristo. Ahaya yote tumesikia katika masomo yetu ya leo. Ahaya masomo tumeyachukua katika sherehe za leo. Ya leo tuwebua teli tuku, ya watakatimu, watakatimu onsi. Kitu kule watakatimu ni ya renge? Igoro. Eriki ngoto waliwa niya, tuwaso ase, esu ukuwa mutiye yomu gima, yutuko yeme ya wetu usabela, ila asipurgatuli. Oro source day. Yendo mungino yoya, ata iya melala, katika siku ambazo tunayendea kuwambea, kuwa kumbuka ambao ni wafu. Yero rabia siku pindi kalia, ekero toga ndato kusavera haba mintaba kutanga na hile Mungu mipango yake imekamilika kila wakati. Kama hene uetula soo somo kutanga ni tumesikia mtakatifu Paulo kiwandikia wa Roma na waimeza na kuwambia upendo wa namna gani Mungu ametuonyesha kama sisi binadamu amemtuma mwanae Yesu Kristo mwanae wa pekee afe msalapani atoe maisha yake atoe uhai wake ili sisi sote ambao ni binadamu wa Kristo, viumbe dhaifu, wanyonge, wenye dhambi, apate kutuponya, apate kutuokoa kutokana na kifo chake msalabani. Kwa hivyo kifo cha Yesu Kristo kimetupatia matumaini. Ila na taruko tarasiri tukulia lero na masoma ya ya kukwetula suru kwa Yesu Kristo kwa aturete rogo semelia asivaliboka wa mwenyele. Mkini tukutasiri tukulia lero abamba rabiawa patuti changa chimbaliri changa chirenaki patani nasike ruyaki kio banene kanya sai ne manwa ya ngondi uyoromo Yesu Kristo bari basi ni changa chabo na yotukele mani kaya bore mani amani kaya manwa ngondi na kwa ba yapati na so sio wana sai ni watakatifu ni malaika ambao kila wakati wanaendelea kutuombea. Hata huyu mama Pascalia pia wanamuombea. Na bwana baiga, bali basi uchanga chao, chiavete
na amani kwenye mambo ya ngono. Fiti anga tu. Kurende kwa wale ambao wamempokea, wamemtumainia Yesu Kristo, wamebatizwa, wamezaliwa upya, chingoro chao, chia mwalimu ni Yesu Kristo, naende batisiwe, kuitwa sasa ndio batizo, baadhi ya mbele ile, baadhi ya watu wengine, bongo waso, kwa wengine, wao bravo, na kwa tayari kwa mwili ni Yesu Kristo katika maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Na hiyo ndio tunaomba huyu mama wetu Pascalia. Hata yeye Mungu apate kumuita, apate kumwezesha katika miongoni mwa watakatifu na malaika wake. Na apate kuanza safari kumuona yule ambaye ni hakimu wake, yule ambaye ni muumba wake. Awe kama Roma tongo yeye, ubusio asubusi. Na mwali wote ingaki. Soma kwa ajili ya takatifu Yesu Kristo abate sare nene. Awe wansi kwa ngere wasira barenga. Wasira barenga. Wapotea wangapi? Hata mmoja asifanye nini? Asipotee. Ana rada toro kelia Yesu Kristo. Na ana yama tarasosia. Hiyo ndio ombi letu hata mjioni ya leo. Mama pia apate maisha asiyo na mwisho. Yesu Kristo sichile acha kurwanja watatoye. Kurwanja watatoye kurukyoko. Na ana yama takarongo kike tasia. Asivaliba achira si Yesu Kristo. Na bariba kuriyo Yesu Kristo asumu sarawa kwenye wale kutoleka. Umungino yungu mwagua yewezi. Saburi ya wabikira maria. Umu sarawa rukutunyana. Kaku mwagua Yesu Kristo. Kaku mwagua katika mwuri na damu yake. Anapo mbokea katika neno lake. Alikuwa anampumbana. Alikuwa anampata Yesu Kristo katika safari yake. Hayo mbio tumekuja kama wa Kristo. Tukiwa na matumaini. Tukimwombea mama. Apate kumuzika kwa amani. Kwa kuwa ametenda na amekamilisha vizuri. Hiyo basi Mungu apate kumjalia raha isiyo na mwisho. Kwa familia tunaendelea kuombea. Mungu awabariki, awatie neema na baraka zake, usirudi nyuma. Nukurara kwa mwana kwa masikoera na maya. Ugeta na ole gabu na mwana bali bandi grace na wachoi familia. Tenye saba wabole mu, muli gero divosio, mwamuse Mary Matthew, mwasikoera na maya. Na saba wabole mu, ndawa chingo. Tomu ya. Tomu tale ge. Yes. Ni sababu wale masinga keji mko mwake romo ngiro kwa yali na nyinyi pia msimame imara. Msiwi Yesu Kristo. Na chini ya saa tatu. Mwana wa Mungu mwema, Mungu wetu, kwa bere kuna moyo mtakatifu, ivaru tunapikira Maria, usiro tunapasi operato. Waambe tuwa somu sarawa. Ukweto tindo yetuwe. Kimbo kutu uchema gombe. Ligo lalea matukata tu. Uhuru kete kura sawa ya kuhuli. Linete kura saika na stasa uko likuwa nye saa itata. Mubu ike gima. Kuro warana ya nakuambia wa imana wa kuhuli. Na anjira somu wa mtakatimu. Kiriskata liki ya takatimu. Kuhuwekwa mkwa wa takatimu. Kurusu wa kuhivive. Ni Mungu Baba Mwenyezi tunakushukuru kwa yale yote ambayo unaendelea kututendea. Na uwepo wako kati yetu kila wakati. Naendelea kutuita, naendelea kutuonyesha upendo. Sasa tukiwa katika hali ya machozi, machozi yetu tuko na matumaini kwa Yesu Kristo ametuonyesha, ametuhakikishia yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Kwake tutayapata yote. Tumkumbuka Mama Pascalia apate kupumzika kwa amani. Ni Bwana tunakuomba. Mwana ya saito kwa wakira wia seke ni kiyogima. Bia mwana chingu kuchira watu waka wa sense. Mchanta. Mkomrangine ngeweza sana. Wewe. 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 W
kwawe ruselivi wachanchero wanyare kwa wago ikawie. Manya mawera mange tuwa gosa wiro nyare watore mitata nyasaye. Otorende na wami nto wanzi ya wabu wate mitata nyare kwa wakonya. Umonguru kora nche otoiwe. Sara Maria. Thank you.
Bwana pokea kwa wema wako sadaka hii inayotolewa kwa ajili ya watumishi wako Samuel na Pascalia, ili apate kupumzika na wengine kwa amani katika Kristo. Kwa kunufaika na sadaka hii, wote wapata kufunguliwa minyororo ya mauti na kuingia katika uzima wa milele. Kwa sabayansi, kwa etras Kristo, Mungu wetu. Tote nene tuensi, usimame sote. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Mshukuru Bwana Mungu wetu. Heri ni vyema na haki kukushukuru daima na popote. Ni Bwana Baba mwema Mungu mwenyezi wa milele, tunazaliwa kwa ajili ya enzi yako, tunatawaliwa kwa uwezo wako, na kwa amri yako tunarudi udongoni tulipotoka. Maana hayo ndiyo matokeo ya dhambi. Nasi tuliokuwa tuliokombolewa kwa mauti ya mwanao, utatufufua kwa neno lako, tuingie katika ufufuko wao, tuingie katika utukufu wa ufufuko wako. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na umate wa watakatifu, tunakuimbia wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Bwana kuru mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba ufitakatifu sivipaji hivi kwa nguvu ya Roho yako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kuyari katika mateso yake, alitoa mkate akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, toeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Bwana wangu na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu.
wafuasi wake akisema, toeni nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana wangu na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu. Kristo kwa Kristo urokire, Kristo na chenaende. Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuko jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ukumbuke kanisa lako popote duniani. Ulikamilisha katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu Francesco na Askofu wetu Yusufu Mairora na waklero wote. Tunaombea familia ya Mama Pascalia, uwachalie neema na baraka zako ili waendelee kukutumainia siku zote. Tunawakumbuka wote ambao wamepoteza wapenda wao, hasa familia pia ya mzee Charles, uwachalie neema na baraka zako. Tunawakumbuka wale ambao wamehitaji msaada wa sala zetu, wale ambao ni wagonjwa kutoka kwa familia zetu, wengine hospitalini. Tunawakumbuka katika misa takatifu, uwachalie wapate kupona. Kumbuke mtumishi wako Mama Pascalia, ndugu Mzee Kisombo, Fadha Nikoda Masomboro, Mzee James, Magadalin, na wote ambao tumewaombea siku ya leo, siku ya kukumbuka marehemu wote. Kwa kuwa walishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yusufu mume wake huyu bikira, mitume wenyewe na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe nasi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utupe maovu. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe rehema na dhambi, wala tusipoteze na jambo lolote tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Mungu Yesu Kristo kati yao tumwao naitwa maana wa kabila siri tukeli yale ate kujira wa mtabarale na watikira murembe na wera murambone tulieli vivitu tulieli yomu na Pascalia na wasi abarale. Ne, orgero wa jeku risikiao, yendo atomo na minuwa omu, asomu yata se miaka, ne miaka ya msi. Mwani ya Bwana Yesu Kristo, iwe dawe mwananye. Kwa kusalamia eno, tutakia na amani ya Kristo, aso kwa ni warasa ndayo, amani ya Kristo. Mwana kondoo wa Mungu, basi ndugu na dada, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia. Ndiye amemwita Mama Pascalia
mumpe raha na faraja isiyo na mwisho, ili hao wote walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Yesu Kristo, Rabi Mwokozi, Bwana sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona. Mungu na damu ya Yesu Kristo tu nitupate uzima wa milele. Sara yuwanja sai namanyire nyoro mu biro mutagatifu Yesu namanyinga yenyu yagaraye kwa kwake babo nanjane ngore ane Sara yuweke Yesu yuweke bani tumu saliyo leo inana yo yarume namanyinga Yesu akabe ngebyane nguru timbane kimasai mane leo tebe ngane yemu yakano moyo Sara yuweitia Yesara yuweitia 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 Yesu nyasao manenone Naigura sarta liguru Netre krasore kusasimane Na wanchile negole osi Nikole vetino wekana Uwecha sende Walitokonyora tusikibocha iganchi rainibire ni wakati wa kupokea kumunia takatifu.
sote tafadhali. Tunatazamia Mwokozi Bwana wetu Bwana Yesu Kristo atakayobadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Tuombe. Bwana, uwasilishie huruma yako watumishi wako marehemu hasa Mama Paskalia kwa ajili ya sadaka hii uliyoipokea katika upatizo. Uliwapa neema yako na sasa uwape furaha kamili ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu wa bena inuwe. Kena satatu mwaswa mwanda wa salimansi mwambira. Tata, numana, numu ya mutakati. Shiriki kikamilifu misa ya kumkaribisha mama hapa kanisani kushiriki na familia na wote ambao wamesafiri. Najua safari imekuwa ndefu, sitaki kuongea mengi. Niongo wa pole sana wako lima sana baada ya mwezi na sisi familia pia sabae kwaramu ili asitukulia ngio ende misa neraro ya kumwaga mama yetu Paskalia ile kwa yeye ito ya senti ngagaiga pia sabaseni nenda ba murambe abakinye asokwigena pia mwana mwezi na rego boli kwimbo wa shukrani kama huko ili tupate kutoa shukrani zetu kwake Mwenyezi Mungu.
Banyak rasa nara gua teng, karena gua gua teng, kayak baru mau na, belum na jadi, nah kita gua teng. Aku gua teng, gua. Thank you.
ya sugu karanta igatoro monto buya ngara ya ni buya maritar Nadia Wataru, ya, Wataera Kaga, Asamu Sasru, Twitter, Walker, ya, Asiki wants a game, Misa, Ambiamanava, Mintomo, and Siamma, Tara, one of us about a Kilomon, Taki, about the Varakwana, Varasako, and the Wadato, I think in the Yomoroso, Arafu, Miro Veliente, Emetambia, Man, Vitoria, Colin. No puede ganar cuatro en abajo con ambas tenis y cabal el valle quiero mostrar mesi va a entrar todo más arriba no tengo ningún dinero y cabal año con cuatro nega abarro mucho tan abarro voy a quitar este yo nadie ya odio a mi grupo hace familia o lo con cuatro hace vivirica cada grupo raro doña romo va a quitar con Nairobi era cuatro from there doña romo gambito nada romo gambito va a llegar era cuatro porque la unión mañana yo Aya anda mangi ngatoka ambe mambia. Iko unanata yabo lugwe familia, njugo wote. Umo wakilisi kwa Nairobi, njugo tena naga yika. Kuru warorona na toko chiko kora yika, umo gambi. Anayara aja kocha yika. Akuwa ane, kiara saki ulitine, ala tuligirelete. Evi ndevinja kubuga atia. Alvaro Juana Tegarera, Gran Miller y Bagheri, y Bagari en Cayerito, Eomoga Cañambari, Paranabo y Ochiete, o en Cayo Mong en la que me decía Kerubo, para cualquier mono que era de Mimi Yambecha, o en la Patricia Camunto, va a cualquier. Sigara, oigo no mongi na bugomba. Aba vete va a cogenda, no mongi no yo chile. Tante a veces en calle y tomo su unto a veile, ande va a batitar ki comi, como su unto a monene. Y va a liar van a va a minto, a una cuana va a chile, se coña y gana bomba te van a, to va a estar muy bueno y na inde, bomba te van a na veile en coba te vio mugano mongi buen kelia. Abaikan kau bateri muka no mungkin buat mungkin apa nari, kau mungkin, oi buat cete bonds, anak kerja tiang kaya itu pun tuan buat cete, kerja dia kenyoro pun kaya buat cete, na cete kau gundua na kan saja buat cete mono, kau mungkin oria, ayo abaikan kau bateri tiga karena anak kerja dia, lakukan anak kerja dia kuat naya berarak kini, lebe kirama sengen joy engkaya itu. Kamu tiada yoyor, engkau boleh cuci komen atau beri. Namu minum yoyor, apa ini lagi gaya? Karena tu aru beri ya kegania kenan. Tak kegania kenan. Kau nak gaya tu sokiri, tu sokiri engkau engkau, engkau ini anak anak awam kau lihat lagi ada ya mau es cin kaci cin kau minum lagi. Kekalung kau lihat lagi nak kiatkan, nerekkan, ayam es cin kaci ini naga. Apa cokorom baru?
abana bato nyomerete mbaro bose ibaganta bakunoyo moyomo nyasaba sese nikiroyo abana bamita bara marokia magoko iga bara aria ndemba tebi ngatuhariga nirie e kanisa na bose bara babocha asenge nto yokuhariga niyo mongino ochien kaya yenkambo kamba bano bamita bara goro Goroka paka abacho kuruwa, waingwa, mwezi goroka, goroka. Aba, aba higa. Inchuango mwezi, higo mwalimu wa ntelinga baleta bons, nde manyako boli linga nerimo. Buga, anchatu moja. Buga ato mwaka kocho higa higa. Mongiloyonga yuko teba ya renge simple of unity ya senkeria lakini eka ratu aliele yomo suntomo nene ima etenga saa nante nare te oye omo oye urabe gango tupugatania kuno mongiloyo yuko nchumwezi baiki nate tima yuko sole na ato soke pana waiga na abo monginati mire abomo la aliele digamo teba nga mongiloyo tarareti Asana no muro cha topolera. Mongino yo tarareti. Mongino yo gare moe. Na? Mwanto ke mori ya la liga. Kiona kubili. Ma, mwota kori ya la liga. Na wapo kori ya la liga. Eye. Nenka AMS jinga jinga nengse. Omogaka nyambali. Omogaka omongina kembo. Omongina kemunto. Omongina bonareli. No omongina bogomba. Nigoba ichori liye eke nyoro. Nivati ngai esukuru wabanka wana wakenda mbaise. Kata ya venga tigato igore esukuru ya ito. Nyaga anchato wazari mwes. Nagoto ogo isa naga. Iba, aquí agarra tiene un poco con la introducción. Al sello, aquí muestra el buen tuto, ¿no? Tiene que mover el sello. Abaiga, bueno, nadie está, va a llevar el presente. Ese es el familia. Venga, abano la hueva, va a mojar acá, tigre. Chimbande. Mominanero, yo tu a tirar a chinta para no marim. Toma ya con yere ya van a en que a sirir no mongino llegue acá. Va a decir que no tu a ver con yere de mujeres y ya. Na va a ir de marrón. Pide van a ir en calle. La jugada. Yo tu no chino la cuana. Arriba un bambino en ahí. Chico en el mano. Como que para más no fue un papacho para que pandría ahí. Kuachilia neema na baraka zako waendelee kutambua siku zote. Kuachilia neema na baraka zote. Matumaini yao kwako na matunzi yao yako na matumaini. Na sasa tunaomba Roho Mtakatifu apate kuwashukia na kuwabariki na walinde Baba na Mama na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana Apariki kirele Bwana Awabariki Bwana Awabariki Bwana Awabariki mirele Bwana, kina sawa sen Na kina sawa sen Mwa wale mu, nasikina kiki Mwana ito pato mbongi Kupande ni mbali Sante na sawa Kaya kairege siya kene kia misa Vamos a saber muy cara, se gigaria, de ño aromoga, cocho ya tigare, no muana ponifes. Muana muy guaponifes, no muga cocho y, pues tigare, gigare. Y a ver, en que, en cayo cumia, en que, una muga de la vaiga. Na buga anoro muskuntoa manene kitaliki COVID. Nga kakane nkaya ito yoko nkanyo arabons. Yo,
iranda te muga kocho iri bana ni nka yaito oyo tira ire eliso die kenyoro na yo na kwa ire eliso die nke akwa na li bana ni abano bami Inje tingwa tikenda no ko ba tevi kanigo sana asomuchi pa ego inje tingo tuara mangana mange ege to kenganda tebe no ko ba tevi na kanigo sana asomuchi nyamba ni Igo tingo kimange muno kutatika hanko batebio Nkoko ila nilibiyana nengo batebio nga Mwengu nkamule Nkoko ila nilingane limo nga Kukuru na ilo kita iya mateso wikyo mwino minta Ntokuwa na mange mambia lakini Kyo kuba ila liya wana tu Nairobi ya bana bane ya wachukuru chikolera abakoyo ne awa nkuko ira nirubya muno sana semiri mimi nge mwa kalire emiri mu yabere Nairobi ne bibenge nona arenge Nairobi bona ndo te umu kwenye kubwati nyayo na bona ale ko chaiga nje na twa ko bona twa ko ba kyamu ini abanta bange mishiwa bako enda kumbwa bako chaiga ene teka ni umuminto nero tulenda ndo vero tulenda Buya. Umuminto hunile ki record ki inge. Ta yi ki record ki yoko minyoka. Echi uko tebi abandi nga biya mono. Ase kanisa. Ase kenyoro. Uka tebi ubulemi. Umuminto. Onye ndiri wako kunja ki record. Umuminto nero kunjile ki record ki inge. Echi agaya. E kanisa sa aleko mocha. Umuminto kwa tisa buli kisa kikachion. Kita lego untuk kamu mana rosun aja ni, atau ada mana? Abang saya anda itu kan rosun itu kuat lekam. Enak betul tu kan? Kamu semua ni ya, ya ini bukan kopi. Abang itu kan si usah rosun itu, abang pasti abang itu. Abang itu kan sulap ya. Abang itu mah pola ini ni rende. Abang bawel kamu asal macam yang bayi. Abang anak anak kita abang makai, agak mana itu kuat lah. Ibu yamono kaya. Yamono choi kwa kini mchini kakara. Lakini wawo jakulia ili ngaki. Mwaka kwa yomu nera utiwa mwaka kakara. Kiyande te libara ya wana Nairobi. Eti mweli ya acha. Mwati ya kari na kuwanda kuhuwa. Nasa haba sese ni libara ya no poni mwesho mwili. Bosi walia kuwalenge kaiga walipo Nairobi na wabu chingwa mchosi Mungu ni mwema kila wakati na gila kwa kila wakati Mungu ni mwema mbia mono oyo kwana una akoga kwanile Boldface Simba Simba no mocho koro Ambalia Womongi na Maria Busboli Oyo rali de Otimukire Mbaba Angirali bagene na inde Aso kwele ni nyasaye ngambi ya mono Ase ngencho Yeke wakia Oyo mama Ose baba Soyo mito Uhinga na abuna Waki Mwalenge kuleti nere. Baba, obogi mabuaye, nyasaa mwete, alakole gasiaye. Akulingana noyo mutongete, gasiaye akayikora, akamurangiri ngora, akamotevi. Ayo mwanone, mchue otimoke, eka kiyao ya ikire. Mbiyamono, asinaenja mwanene, asengecho, balie timu ya Nairobi, Ya vale, kando si vale kwa kusabela. Etibu ya Nairobi mwesi pibali mwacha. Valia kwenye mwako kolega si. Enko ngutele na kumwesi. Just stand up. Just stand up where you are.
Yamono mwespi eti nane timu yare ngere ngere ya na lange nusu ne ya bali bali kurwalia biamono ikaraza libana mta toke nane mambia egere mo nande mukwani abatu biamono eti mweyo oetra stigu tya nyasae ko uno mo ngina karwale teiga akaigu bo beiga akamye kunyagitali Buna apa yang kita hari cinga kicionsi, Nairobi yang sepiye gendernete, baka punya satu konyol pun Nairobi, nada tu kiri gaya gabia, etimu itu ya kolega si engkia nanti komun yo kumia. Aku terakhir kali baka tu beres, tapi ni Nairobi yang masabo. Iyo tukiamana na masabo alenge epa hivyo tu biya kole kana evi hivyo biya na kunyari kana onyitari nyasaye. Chinsa wale kumera na kubanga. Maroka wakaribu kire wiki ya matukavela avere waromo ngini nyakitari. Ushuguri kire pili ya leke nyakitari ya alia. Eti mweyo alafu ya kole legasi iyo ukumia. Biya mono nyasaye abasesenye. Na hende avae ebisio ebinene na hendo na hino avansenye uwa matuka mange unayo mungi na wapaskalia ane mweta anina mwika na waini mina misini onye mungu ikawa ikiororo etibu ya angaga iga bia mono mwakowe ya merovulito kuprovuli na irupi na hindi mungu kendele teka iga tuwabuatela nide tuwasira nide Na inde mbake mirubilie ya koliki ya nyari kanide. Tuweka kaika mwatolika nitukuru se kuruwarali ya kimu baka usino yoko yoko usikisi na usi. Ucha mbaka kaika. Tuwa ikire vya ika. Tuwa sangire misa. Tuwa sangire osi ya ituwa sangire. Na inde tuwa alveki rolinga. Uyo baba usima mwakoliki ututangani hile. Vya mono. Asemi roveli mua kwa liveka Nande tuwe gende ya saye nabaku kwenye sisemia Ajerae mbaka ere buya Kumo mina baba, mama Tumo eni ya sechinjera chiwene nete Kumo sasiroti yito usawa sasiroti baito Biyamono asenaba alimu mwosi Mwabu atena nine kurukua kaiwe tamangana haya Mwanda kutusavera Mwanda kutusavere familia Ande na mwaka tokolele misaiga dikuli kwa mas ikine gentekia. Nasa ande kwa sisenia na inuwe mwaka ndelele kushulikira imyoyo ya ito ne ya bandi. Nwanya natuwa ase sabaliku Nairobi ya alia fata sima ne nabato sabera buja iga. Oto tebi na mwaka ende maisoma ya maisoma rabu buja iga mweke ka buja. Ande tuwa ikine buja ka iga. Ase ingo onspi. Aya kutikiro mwenene. Yoto lega iga kole mania. Yoto lega iga usaberana. Yoto lega iga ase oko saberania ubwegenu kweito. Omenteke ubwegenu kweito. Inga tuwezi inga kia ito neke omonia turangeli. Inaki yao chakoko bija liye monia kuturangeli. Ekela meiro turangeli. Ene olenga imbuya tuwe aliganeti. Chiyanga kilikuwe wonyo olenga. Kerja kerja begini aku seperti dia kerja kerabu, ikabuannya lah. Kau tu buat apa yang nak ngah? Oh, itu yang boleh deh. Eh, angkanya aja kerja seperti ikabuin dongke. Oh no, itu tu buat apa yang nak tu cukup mana nere ikut aja. Eh, kalau dia tu nanti khusus ni faham, ikan seperti sepuluh aja, agak kurang. Bas, apa tak tiada? Dia boleh buat tak? Wah, itu. Tuwe banke, nara kuwa tenkiri biya kika, obo naki, nyanyi busi kakar onda rangke, kamali batika ile banke, kere kika, nama ukumi naki, yaya, kato kandeo sabanya sae, kere ngaki, biya mono, mone anda kutusamera kutu sese niya, ane merubili ya mambirende, toga endere biya, baka sekwa eda, biya mono anko, biya mono ase merubili, moga endere tokara, biya mono chiyanko chiyane, chiyante chiyane, Tiba muabo, nanti ni buat apa juga? Kalau ini pun boleh, kalau kodok pun boleh, ini buat apa?
Bia mwana nyasa hatu sen tuwezi. Ya, abajo kono na ubatu, wali abajo kono. Zanare wate habanga, abanto wana Nairobi, abanta keteko waenda kalinga, ek kanisa, nyake na namo na itu. Waroke kanisa yomo mili. Na, nda koka na inu sana kera na umu abamo na itu. Ngati cheyo, mwa kike kanisa yomo mili, enke yere dare. Mwa yekonya sama tera, ya sawa zese ni karansi. Na watevu ya mbiyomu mina ya renge yenge. Na inu mwoko kina mwoko yevye kanamove. Aba ntobe welfe ya nyagancha buwani. Bari ntaro chi edisaka chief, ne watevu nero jati na nane nkeri. Ati wa liya ndake na yonzi ya guwe waria, neke nyoroke liya. Na inu mbiyomu na hando onzi yesmule. Na hane moto tika baka tuwa koli. Iko tuwa bari ya nilimwezi ya senge njoyo, yake gani yake nene kiyomu mina, hii tukolia mambia, nogo tukogale. Uyamo, mwari. Kole reiga. Nganja tote yanto wara uta isaruti. Maite ilu mongi na wanaridi isaruti. Wanto uli wana narubi umaito warosira. Kini yendo kireki ya, awalawa ni meraji. Nashukuru sana. Mwaka nara liyo kukunga tomu, director. Nyokoba mayayane. Mkwa eda ya KM, ande nje ndeta mkipe nkari. Masi ngeja mtuwa na Arobi, yototewe asanti ya se programu na mwae kora nubu anjani na masikani. Ande karumwa ika mwa romu nyiru tuwa ligani na masikani. Yotu nashukuru Mungu sana. Gaete ina tuwa nyote ripoti yomongina na wege tama chikari lakini ngaete na nyakwa welio mwako li mati unga ngu weka machiko kakokonga ayonde meneri lakini ngaete tama chikari tuwa wege te atoko nyire ama zikani yomongina aroka nire up to now for the next few hours na wanda ayamente na ndawa makongu waki ili nda masikani yako leki Tenga tuwa sarilio mwaelio. So, timu Nairobi and the friends, we are sure dinge security ndo wegete isaini. Untota wasa kubate inga security te yuge kubora, maite maambi nche mwche kuboli unga nga kibi yao. So, mwasa kutuwa rogu wa. Tapi mama itu susu kami bintu, tuh katanya nanti untuk tak ketiye. Jadi itu tak kerungku aneh itu, tapi nara, katin tuh apa? Iya. Aiy, mama itu nata kan ngente shot katia sini jenam. Nairobi, warosiri. Lakini wano tomu ayo nte inga, kwa asawo gara igongo kwa atuli virani. Na wakampipali kwa igu virani. So, sinye mose, nomu ayako uliyo nte, igawano sinye mose nyambaiga nchukocha, igani timu ili yao, nchoma ito wano nguwe bachani.
elinde onte yuyu rata kato kwa niga elinde abantu bamanya nganto bwate na kiane nene atakera riri bantu bamanya aswa inata ngatindi kwenda korara kera baga kabaitu mbarana nda bantu abanne tutakera ko beka ibintu bito elinde twara maskani so kindly our senior senator matanya matevenga senior senator na nyo mota kitiko manyabo ache igato kwa niyo nyakara around alafu I may give a guideline se monto na rato rangelio ya omo ne rato kwani maite na maite nga nda tore that route because that should have been preserved for tomorrow lakini even need na bago cha to kwani ne so to ya mono mugambi abaga ni omongi na baba abakwanire boirebya kwenye tu anachile kinanga intu togo cha mami tocho wakira mwaka baba kukuwa hili ono kima tinga kiumu nagambia lengere lia kiara nimbu hata chise mchina ne motu yane nso mara kurugatia lakini tika ante ya pole nene asi tilacha familia ya nyagancha na intu tuensi ikiagira eno mwongi na utore lile na hindi olenge kwa masikani na uwa nchani uwa nene. Sisa olivanda angeli, tigambali gani na nchile hindi, asi uko chakoto kwa tisye, kwa kero mongi na wako kwa hindi. Aba hindi, baate vile mambi para ako kwa hindi. Pia mwono buwana chief. Thank you, Bwana Muse. Baate vile ngomoro sonoro, mangana to ya beke semambi so unta ita tokore viewing patiri ya masikani una to nalete botani tuko cha korwali ga tupipita hivi tusilete promotion ilinde mungina tuturu mboke asenge ya masikani ima itenga tuntu na ito tuara masikani ikon tobu ati ngangu mo kitore keranya to te iya so tigangira ni ase kanisa we get a word of prayer then tokore viewing thank you. Mambi naendo moche kasa masikani naendo toba wantaba le meri. Sante sana. Biapo no? Mno mgambia kebekire. Mambi saa tatu mapema tuwaja kire. Ogo sabogo tanga ni ika saa tatu. Misa saa sita igoro. Misa ya jaa kire. Oli ole nitaja se kofini. Ato igore lega aja. Jaa kena abana. Abana woko beke rai ni ga kwali yo mo bere wa eta ngara iga wa anda su kwali ngi ngara iga ala to gokora to toiro mo ngira jomba atu mo ke oi kama Kungwa. Kau kenyoran umum kan oleh begira ini hari. Tujuh kau, nada kau cuma suasa bantah mana ni. Abah anak kau sepi pada bawa kau di rumah bela. Ini kiri uti dia abu cukoro, na abu cukoro di bawah mungkin. Abah lega lega, abah dia pakai, ikhwan balik dia kek. Tu panggil hari ni, tu anggali muiri tu kitok. Kau yang mau kenyoran masa asim biar lega. Begal yang dek muka, senyum kau begal, bantu nuri kau dia muka mai. Nilisema watoto watogo, nikiriuti nge wachuku, na fituku kama wapo, tupange raini, tuangalie mwiri, tukitoka. Bagaimana kalau kita berada di rumah?
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Yeah.